natamani ila una gharama zake. Usiniambie hivyo, unampeleka wapi mtoto usiku wote huu? Tena wewe unyamaze. Nyamaza wewe. Wewe mkwepa kodi. Unasemaje wewe? Kuanzia leo jina lako mkwepa kodi. Umenisahau jina kwamba mimi naitwa Suleiman Abubakar, unaniita mkwepa kodi mimi? Lazima nihakikishe Salumu anauawa kule kule aliko magereza. Ngoja. Wewe ni mama. Wewe ni mama. Jamani Nasiri, mimi ni mama yako jamani, una nini? Uhuru natamani, ila una gharama zake, kikweli natamani.